Basi mabibi na mabwana, mashabiki wa mchezo wa riadha katika uko huu wa makutano stadium hapa Kapenguria, ningependa kutoa ujumbe ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama cha Athletic Kenya Masters katika jimbo la Pokot Magharibi. Na kwa hakika majina yangu naitwa Sami Ruto. Nilikuwa mwanariadha wa mbio za mita 800 mwaka wa 1982 nilipokuwa katika shule ya upili ya Chowet. Nikaanza kuwakilisha taifa hili katika mbio za World Junior Games kule Kingston, Jamaica. Nikiwa nikimbia mbio za mita 800 na nikachukua nishani ya dhahabu katika mbio hizo. Baadaye nikajiunga na kikosi cha jeshi kule Kawa Barracks katika kampuni ya Ordnance ama AFOT. Leo hii katika uga huu wa makutano fahamisha tu ya kwamba kuna chama hiki cha Athletic Kenya Masters ambao pengine watu wengi katika taifa hili wachofahamu. Inaonekana kwamba chama cha riadha ya ulimwengu IAAF waliweza kukaa chini baada ya kupata kujua ya kwamba kuna ule mchezo wa World Youth ambao unaandaliwa kila muda baada ya miaka 5, na pia kuna hawa ni wa vijana wetu wa shule ya msingi ambao wako na mwaka 12 hadi 14. Alafu kuna Junior World Games ambao ni vijana wenye wana umri ya miaka 15 hadi 19. Kama vile sasa tutakuwa nao katika taifa letu la Kenya kabla mwaka huu hujaisha. Alafu kuna pia ile ya Senior Athletics. Hao ni wenye wana umri ya miaka 20 mpaka 34. Hivi ni kusema kwamba ndivyo unapata kwamba tuna zile mbio za nyika za dunia, kuna mbio za jumuiya ya madola, kuna mchezo wa olimpiki na mbio zile zingine ambazo unapata. Kwa hivyo viongozi wa chama cha riadha ya dunia waliona kwamba wakati ambapo mtu anakuwa na umri wa juu kama vile ukiona kijana ambaye ana umri wa miaka 27 ama 28 akikimbia na mzee ambaye ako na miaka 38 ama 40, unakuta kwamba huyu mzee anatumia nguvu nyingi kushinda huyu kijana. Ndipo wakakubali kwamba tuwe na kikundi cha masters, wale ambao wamegraduate kutoka zile zimetaja mwaka wa 1995. Kikosi hiki cha masters world masters ikasachiliwa, na mbio za kwanza za masters iliandaliwa katika mji wa Sweden mwaka wa 1997, na ikaendelea hivyo hivyo. Baada ya miaka 14 kikosi mchezo huu ikaingia katika bara la Afrika, ikapokelewa na nchi ya Algeria, ikaingia Morocco, ikaenda mpaka kule South Africa mpaka 2016 taifa letu la Kenya ikawakilishwa katika mbio za World Masters kule Australia, na waliweza kuzoa medali chungu nzima. 2018 kikosi chetu kingine pia ikawakilisha taifa hili kule Spain, kule Malaga, na pia tukashinda medali kadhaa. Na kutoka hapo mimi nikawa mmoja wao wa kujiunga na ile kikosi ambayo ilituwakilisha katika mji wa Tunisia, kule Tunis. Na kweli ilikuwa ni the 12th African Masters Games ambayo iliandaliwa kule Tunisia, Tunis. Na pia tukaenda kuomba kama official ambao tuliandamana na wanariadha wetu pia tupewe ile ya 13th African Masters Games ambayo ingeandaliwa mwaka uliopita 2020 katika mji wa Nairobi. Lakini kwa sababu ya ugonjwa huu ambao ulikuja ikaleta madhara kubwa sana, karibu kila aina ya mchezo ikasimamishwa, ndipo wakaiarisha mpaka sasa mwaka huu 2021 ambao natarajia kwamba tutakuwa nao pengine mwezi wa 10 katika mji wetu wa Nairobi. Lakini kutokuwa na mbio za World Masters ambayo ilikuwa inatakana ifanyike kule Toronto, Canada, lakini tarehe 15 Januari kamati ya World Masters wakakaa chini na ikasemekana kwamba imepelekwa kwenda kule Finland, itafanyika mwezi wa 7. Sisi tuko tunaomba Mungu ya kwamba kama hii ugonjwa itaweza ikatuondokea pengine hivi karibuni,
uenda tutakuwa na jaribio la kutakuwa wanariadha ambao watatuwakilisha kule Finland, kwa sababu wale viongozi wa World Masters wangependa kutuona kule, kwa sababu wengi wao wanatamani sana kuja hapa Kenya katika 13 African Masters Games ambao utafanyika pengine mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hivyo shughuli ya Masters hasa zaidi, kwa sababu ulimwengu ulionelea kwamba ni afadhali kupatia wale ambao wamekuwa na umri wa juu nafasi ya kufanya mazoezi ili wawe na afya nzuri. Nafikiri ni kitu ambayo dunia pia inaona kwamba ni nzuri watu wafanye mazoezi, na kama kuna nafasi watu wapewe nafasi ya kushindana, kwa sababu ukishinda kwa mchezo wa Masters wewe pia unasawadiwa kama wale wanariadha wengine ambao vile wanavyosawadiwa. Kwa hivyo mtu akiwa mzee, ukiwa na miaka 35 kwenda juu, unaitwa Masters mpaka hata miaka 80, na kuna nafasi ya miaka 5 tofauti ya miaka 5. Ukiwa na miaka 35 mpaka 39 unakimbia na umri mtu ambao ni wa umri wako. Ni wote wazee, wa mama na wanaume wamepewa hiyo nafasi. Na kiongozi wa chama cha IWF ambaye ni Sebastian Coe kutoka Uingereza anatilia mkazo kabisa kwamba ni kitu kizuri ambaye inafanya dunia wote kuja pamoja, ndipo sehemu bara la Europa wanapendelea haya mambo kabisa. Ni ya kwamba kuna wengi ambao hawafahamu, mara wakisikia Athletic Kenya, la sasa tumeongeza nyingine ambayo inaitwa Athletic Kenya Masters, ambao ni senior sana kushinda hizi zingine ambazo tunazungumza juu yake. Na nina hakika ya kwamba wanariadha wetu wote ambao pengine wanachuma na idara ya magereza, idara ya polisi, idara ya jeshi letu la Jekavu, kuna wengi ambao tuliandamana hao juzi kwenda kule Tunisia, na wanauliza mpaka wa sasa wasiwapo, walifurahia sana. Popote mlipo, mnapofanya mazoezi yenu, mfanye ule mazoezi ile ya aze, ili tukiongojea tu wakati ambapo ugonjwa huu utakapotuondokea, basi mtasikia kipenga kutoka kwetu, ili tuweze tujenge taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya inachulikana kwa mambo ya riadha tangu mwaka 1958 wakati mchezo wa kwanza iliandaliwa kule Melbourne, Australia. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe ambao niko nayo kutoka jimbo hili la Pokot Magharibi, nikiakilisha Marai. Sareke Wanuka ni naibu wake, Rostata Muya ndio katibu wetu, Chose Bilovi ndio naibu wa katibu, alafu mweka hazina wetu ni Catherine Dereva ambaye anachuma na idara ya makaresa, na wale wengine ambao pengine tutawataja wakati mwingine. Hivyo ndio vile mambo yalivyo kwa sasa. Kwa hivyo